Edition of News Center, where we have stories making headlines, including conversations on matters to do with the environment, that is clean cooking and carbon credits as well. A little bit later as well, we shall be having another discussion on the anti-counterfeit fight in the country. Where are we? What are some of the challenges that counterfeit products pose to you health-wise and even security-wise? We shall be having that conversation a little bit later. But now, Embu Governor Cecily Mbarire has criticized coastal governors for dismissing a meeting called by Agriculture CS Mithika Linturi, which was expected to deliberate on the Miraa ban. Speaking in Embu, Mbarire stated that the coastal region governors have also failed to follow court orders, adding that Muguka is a scheduled crop. According to Mbarire, the Embu leadership is waiting for President Ruto to resolve this stalemate, emphasizing that no one is above the law. Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muoka na wale ambao wanaleta shida huko coast, mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu. Kwanza kabisa tunajua muoka sio dawa ya kulevya. Ile ambayo inaharibu watoto wa Mombasa na coast ni kwamba wanakula muoka na wanaongeza cocaine na heroin. Na wale ambao wamekula muoka hawaharibiki kama wachanganyi na kitu ingine. Hata huku Embu kuna vijana wanakula muoka na ukiwaona wako sawa kabisa. Mimi nasema hivi, hatuna shida yoyote ya kuongea juu ya muoka na miraa, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula muoka, mutuambie kama vichwa zao zimeruka.